just because I'm team natural doesn't mean sihitaji pesa. Sina mahitaji. So you decided to take me for granted. You decided to take advantage of me, like huninuli viatu najibaia, hunipeleki salon najipeleka salon with my own money, huninuli nguo I buy for myself clothes using my own money. Like you are doing just nothing in my life. Kazi yako tu ni kupikie ukule na hiyo mambo ingine. Naonanga umefika. Uko na demu haihitaji mahitaji. Na nikikatiwa na mtu handsome mwenye pesa kukuliko, akiniuliza kama niko na mtu nasema sina mtu. Unafura kama kukuboilo ama kama mandazi. My dear, uko nataka nifanye aje? Niseme niko na mtu, ako wapi? What shows that I niko na mtu? Nitaendelea kusema I'm single. Fura kama kukuboilo ama mandazi. I don't care. Even I not say I'm single. I'm singular. Yeah. Kaende.